uaminifu bana ni mwanzo wa mafanikio yako. Unajua vijana wengi ambao tumeacha Afrika wamekosa uaminifu. Wanafanya nao kazi, wanakuambia mabei, wanabadilisha vitu. Wengine walifikia wakati na kutumia nguo ambazo watu wameshavaa bana. Ila kwa wakati huu wanazitafuta hizo nafasi wasipati kwa sababu kitu cha kuiba bana kina mwisho wake au sio? Ukishaendelea kuiba au ukizoea kuiba, mwisho wako ni mbaya, ni pale unaendelea kuhangaika na matatizo yanakufikia muda si mrefu, kwa sababu Mungu mambo kama haya yapendezwi nayo, na hapo huwa anawalipa tu kwa mabaya ambayo mnaendelea kufanya. Kwa sababu kama sikuoni unavyofanya, Mungu anakuona bana. Kama mimi sikuoni kama kitu unachochukua, sina macho marefu, lakini Mungu bana anatembea kila sehemu na anajua ukifanya ubaya lazima ubaya na wewe ukufikie, maisha yako yasiende vile unavyotaka, kwa sababu wewe sio mwaminifu, umekuwa muongo, tapeli. Na hizi tabia bana zinashamili huko Afrika kwa vipenzi zetu ambazo tumeacha, na kuibia ndugu, na kuibia marafiki, wanaotuibia sisi mashangazi, mama, kaka. Vitu kama hivyo bana vinarudisha Afrika nyuma kabisa. Mtu anaweza kataka kutumia katika mambo yake ya kujenga na mambo mengine, lakini unakuwa na tamaa, unajijengea wewe nyumba badala ya kumwacha aliye tuma pesa zake kwanza amalize kazi yake. Unajua kila kazi bana ina faida yake, lakini tamaa ni mbaya, na pesa ukizipenda sana ndio pale unakuta kila unachokifanya kinakuwa akiendi. Kwa sababu ya nini? Una tamaa mle ndani. Na pesa ni nzuri kama umefanya nguvu zako, umezipata mwenyewe. Sasa watu wanahangaika huko, wanakusaidia kama ndugu, lakini unawaibia hela, na huku una enjoy unajidai. Lakini mimi nakupa onyo tu, kuna wakati hao ambao unawaibia siku moja wataenda, na utakuja kujiuliza kwa nini nimefanya hivyo, na utatafuta hizo nafasi au utazipata tena, kwa sababu Mungu si mjinga. Mungu wetu anaona anaifanyia ubaya, akimuomba atamtendea mambo ambayo ni mazuri, atamwepusha na wewe kwa wizi na utapeli wako, utabaki mwenyewe na utahangaika huko. Kwa hiyo kweni makini, ukitaka nafasi inabidi uwe mkalimu, mvumilivu, na uwe mtu ambaye una tamaa ya pesa na upende maendeleo, kwa sababu ile mtu akiendelea ataendelea na wewe. Ndio maana mimi nimesema kwamba usisahau subscribe channel hii. Tuko hapa kwa ushauri, kwa ushauri nyinyi mnaoishi Afrika wapi vijana, ili mfanye mambo mazuri pamoja na sisi. Kwa Wakongomani, big up sana, mjitahidi kusapoti channel hii, kwa sababu hii inakuja kwa mchalinyi wa Kongomani na wengine wa Afrika ambao hawana ubaguzi sana. Asante.